naitwa Esther, mheshimiwa. Nataka tu ni support yale viongozi wenzangu wameongea. Sisi tumeshtuka sana kama viongozi wa West Pokot. Vile wenzangu wamesema ya kwamba hii mambo ilipoanza Waturkana ambao ni viongozi wakaanza kuchochea kupitia WhatsApp, wa Facebook, na sisi tukatulia na tulikuwa tuongoje ya kwamba serikali watatibu vile ng'ombe yetu iliwawa. Na wakati tulipokuwa tukiongojea mambo ikasidi. Na nataka nimwambie kiongozi ambaye tulichagua kama mheshimiwa rais wa Pokot, kuna kijana aliwawa na ni kijana ya shule hapo upande ya Nasulut, na baba yake ni mtoto ya shule. Na sisi viongozi wote tulianda tukaenda kushika hiyo kijana pamoja na baba yake. Na Waturkana siku hiyo walikuwa wamenyamaza kimya. Na juzi wakati ya ng'ombe kuenda kukaa pale ng'ombe inakunywa maji, na pale hata wananchi wanaenda kuchota maji, maskari wakaenda kukaa mali pale. Na kusema kweli, mheshimiwa rais, sisi kama wa Pokot saa hivi Waturkana ni wengi vile wenzangu wamesema, na saa hii Sigor na Urtum, Waturkana wanatoka kutoka Lodwa wanakuja Soko na Chepareria. Na sisi kweli, sisi wa Pokot tujaenda hata Lodwa mambo ya masoko. Na sisi vile saa hii viongozi wa Turkana wamesema ya kwamba atotaki serikali waingilie hii maneno na tuachiwe. Na kweli mambo ya chakula saa hii ni saa hii wakati ya ukame, hakuna mvua, hakuna maji, mifugo iko na kufa bure, na serikali tayari badala kukaa hii maneno katikati na wanaanza kutulemea sisi kama wa Pokot. Sisi sio wana Kenya, sisi hatuna haki ya maana. Saa hii kiongozi ambaye ni Kwesing amekamatwa, na Kwesing hajachochea chochote. Sisi tukaamuka sasa chini na tukasema sisi kama viongozi wa West Pokot kama MCS, hii mambo imekuja sasa, imepita mpaka. Na kweli nataka ni mueleze huyu Kindiki ya kwamba wewe ulipeana KPR. Ni kama vile utapea watoto yako mwingine kipimbo achape wengine. Sisi ni wana Kenya, sisi sio watu wa Uganda, na sisi sio watu wa pali pengine, sisi ni wana Kenya. Na sisi tuko na right kusema mambo yetu, na sisi tuko na right sisi kusikizwa kama viongozi. Na sisi hatuwezi kunyamaza vile wenzangu wamesema ya kwamba sangina mnataka kutuharas. Na mimi nataka nimwambie mheshimiwa rais, sisi sasa hapo Pokot hatuna mtu ambaye ni mwakilishi wetu katika ikulu, na noka kwa ikulu. Sisi tumeshuka kwamba sangina yeye ndio ameanza kuchochea mambo huko ndani kusikana na wale wengine wakubwa wa security. Na sisi tumeangalia hiyo maneno na italeta shida sana. Na mimi nataka nimwambie watu hata ya ambao wanatetea mambo ya usalama kupitia mambo ya human rights waingilie hata hii maneno, kwa maana sisi sasa wa mama wakanahangaika. Na mimi nataka niseme ya kwamba sasa wakati operesi imekuja, hao wa maskari sio sawa wote, kila mtu hako na wasimu wake. Wa mama wetu sasa watakuja kurepiwa, kwa maana wengine wamekaa bila hata wanawake makwao. Sasa wamekuja wamemwagwa hapa, watakuja kurepu sisi wa mama na watoto wetu watakuja kuharibika. Na sasa mambo ya masule sasa hakuna. Hiyo mambo, mimi kama mama kwanza mimi nimekataa hiyo maneno kabisa. Na mimi nataka nimwambie Waturkana, zile mnaongea ya kwamba tuweke serikali kando na tuanze sisi wenyewe, nyinyi ndio mtahangaika, kwa maana nyinyi ndio mnakuja masoko kwetu na sisi hatujakapagua nyinyi. Na sasa Waturkana ndio wengi West Pokot, ndio wanaishi kila mahali. Hakuna Mpokot ameishi mahali popote, lakini sisi tumesema kwa maana ni Kenya, kuna haki mtu kuishi mahali popote. Na mbona mnataka kutuingilia mpaka sisi masira? Sisi tuko na masira kwa maana watu wetu wamenyanyaswa, ng'ombe 200 wamewawa. Na hiyo ni bank ya mwananchi ya Mpokot na hata mfugaji wowote. Sisi tumesema kwanza mambo ya Kwesing mtatue mara moja, kwa maana Kwesing hajachochea mahali popote. Na tumesikia ya kwamba mko na mpangilio ya kusika wengine. Na kweli kama nyinyi mnataka West Pokot yamke chini, sisi naye tuweze kulala. Na tunataka tu tumwambie rais ya kwamba sisi tulisimama na wewe, hata kuna Waturkana walikupea makura. Hakuna kiongozi ya Turkana, kama ni moja ndiye alichaguliwa.